hata kabla ya COVID, eneo la Pwani lilikuwa tayari lina changamoto zake za kitalii. Shauri ya ule ushauri wa mataifa ya nje kuhusiana na usalama haswa katika sehemu zile za Pwani, hilo lilikuwa limetuathiri tayari hata kabla ya COVID. Naam. Na pia eneo la Pwani limekuwa katika ni yale maeneo ambayo vivutio vyake pia vimekuwa vimechoka. Okay, beach haichoki kweli, lakini zile mahoteli kwa mfano, hiyo mikahawa ulikuwa kizungumzia, ni vitu ambavyo vingi katika mahoteli yetu sisi ya Pwani yalijengwa miaka ya 70 na 80. Kwa hivyo pia zilikuwa tayari vimechoka. Na jiranini hapa tuna Zanzibar ambayo ina mahoteli mapya yenye yameangalia masuala ya kisasa, masuala ya conservation, na pia mtalii wa leo naye anaangalia mambo kama yale. Naam. Sasa COVID ilipoingia ni kama ilitia msumari katika mfu. Na sababu gani utalii uliumia zaidi? Kwa sababu utalii na usafiri zaenda sambamba. Kweli. Kwa hivyo unapofunga usafiri lazima tu utalii pia utafungika. Na ukumbuke tulipoanza COVID ilipoanza, kaunti zilizofungwa ilikuwa ni Kilifi, Mombasa, Kwale na Nairobi. Na watalii wa ndani ya Kenya wengi wao huenda kutalii Mombasa, Pwani. Kwa hivyo tayari kama pia domestic pia tumeifunga. Watalii kutoka nje nao ikawa kwa sababu tumefunga anga zetu hawezi pia nao kuingia. Kwa hivyo ikawa sasa utalii ni kwamba ni zero tu. Kwa hivyo ukiangalia statistics za mwaka jana 2020 tukikinganisha na 2019, 2020 tulipata wageni 500,000 na kama 60,000 hivi mwaka mzima. Lakini mwaka uliopita ambao tunaita pre-COVID na 2019 tulikuwa tumepata 2,000,000 kama moja hivi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kama drop, sijui tutasema ni percentage gani. Na hiyo bila shaka ina itakuwa na athari kwa ajira za watu. Kweli. Masupply ambao wana supply mavivutio vile, either ni taxi, ni mwenye kuleta chakula, ni watu wenye kuleta hao madafu, eh? Na pia mwaka sisi kila mwaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa saba actually mpaka mwezi wa 11 ni miezi ambayo tunasema ndio high season yetu kwa sababu ya nini, ya Masai Mara ile migration ile bit. Na tulipofungua anga zetu mwezi wa 8, kile cha kuvutia ni cha kutufariji ni kwamba watu wa Kenya, Wakenya wenyewe ndio walitembea. Naam. Lakini wale wageni wetu hawakuweza kuja kwa sababu tukiangalia masoko yetu ya kawaida sisi ni Europa na Amerika. Naam. Na haya ndio hizo ndizo nchi ambazo zilikuwa zimegongeka kabisa, zimeumia kabisa wakati huo na masuala ya COVID. Na watalii wengi ambao sana sana pia huja kwetu huwa ni wale wenye umri mpevu. Na hao pia again ndio hao ambao walikuwa wamegongwa kabisa na COVID. Kwa hivyo mwaka jana sisi tunasema ulikuwa ndio mwaka wetu mbaya kabisa. Huu mwaka huu tulikuwa tunatumaini kidogo. Na ndio maana tulipopatikana hili janga tukasema lazima tuweke mikakati ya haraka ya kuweza kuona tutarudisha utalii kwa muda wa short term na pia kwa muda ule muda mrefu. Naam. Kwa hivyo tukaona kwamba jambo ambalo lazima tuanze tuliangalie ni yale masoko yetu ambayo watalii wetu hutoka. Naam. Mji kama wa Malindi kwa mfano una sustainiwa ama una utalii wake umeshikiliwa na Itali. Kweli. Na Itali kwa hasa hivi haitasafiri. Na ndio maana hata katika mkakati wetu hatulengi nchi ya Italy. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba wale wote ambao walikuwa wametegemea nchi lazima sasa watafute masoko mbadala. Na tunajua masoko katika mkakati wetu tumeangalia masoko mbadala yale ambao ni tuseme ni traditional, yale ya kila ya kawaida ni America na UK. Bado hizo tutaendelea kutupa watalii. Sababu tunaangalia ile fair share yetu katika hao masoko. Italy tumesaturate, tumefika yule mwisho wetu. Kwa hivyo kupanua tena itakuwa ni nachukua muda. Germany inafuatia baada ya hizi mbili. Sasa hizo ndizo traditional market zetu. Lakini tunaona kama kuna masoko mapya ambayo sasa hivi lazima tusatufunge vibwebwe tuanze kuingia. Na masoko mapya haya ni China,
it's one of the top, ni kati ya zile ambazo zina zina high value. Mm-hmm. Alafu ya pili zingine ni Uarabuni, Ugaibuni, kuna UAE na Saudi Arabia, ambayo haya kwa kawaida kama hatungepigwa na COVID hatungezifikiria hizi. Kweli. Sababu tulikuwa tuko comfortable, kwa tu tunatosheka na yale masoko yetu. Mm-hmm. Lakini corona ilitusaidia pia kuona kwamba kumbe kuna kwingine ambako tungepata thamani zaidi kuliko kule ambako tulikuwa tumeweka juhudi zetu zote. Kwa hivyo kuna matumaini. Mm-hmm. Lakini pia kuna hitaji usubra na watu kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kama umezoea kitu chako, kwa mfano wale watu ambao walikuwa wamezoea kupata watalii Italy, sasa hivi kuwabadilisha itakuwa ni ngumu. Lakini ili wa survive itabidi. Mm-hmm. Maana itabidi ubadilishe hata sometimes wale wahudumu wako, penginepo ulikuwa umeajiri watu huduma ambao wanaongea Kiitaliano kwa sababu ya wateja wako. Sasa utapata mtalii ambaye ni Mchina. Kwa hivyo lazima pia ujibadili, yani lazima sasa watu waanze kufanya evolve, wa evolve. Mm-hmm. Na vivutio vyetu sisi vingi vimetegemea mali asili, natural resources. Either ni ufuo ama ni wanyama pori. Kwa hivyo pia katika haya kuna ile changamoto ya conservation, lazima tui pia nayo tuivalie njuga. Mm-hmm. Because watu mtaliwa sasa pia anatakuona, je, kama ni mnyama analindwa vipi? Je, anaheshimika? Kama ni mahoteli yanatumia renewable energy kwa mfano, unaposema mambo kama yale katika profile yako inavutia watalii wengi kwa sababu wamekuwa more conscious kwa wakati huu. Kwa hivyo kuna cha msingi tunasema kuna itabidi tufanye mabadiliko makubwa sana sisi kama taifa zima. Mm-hmm. Naam.